Dakika 90 zimekamilika na timu ya wananchi Yanga ndio mitangulia hatua ya finali ambapo kesho anasubiriwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba usingida Fountain Gate FC. Hii ni mara baada kwa mtandika Azam FC mabao mawili kwa sifuri. Bao la kwanza likifungwa na Stefani Azizi Ki, lakini bao la pili likifungwa na Clement Mzize alimaarufu Clementino. Lakini moja kati ya picha ambayo inasambaa ni picha ambayo ikionyesha wachezaji wa Yanga wakiwa na furaha, lakini pia pale pembeni akionyesha Faisal, alikionekana Faisal Salum Feitoto akiwa ameshika kichwa kwa masikitiko. Haji Sande Manara ametumia picha hiyo na kaandika yafuatayo. Akasema alhamdulillah mabata, tuambieni mapema ili kombe au maana safari ya kuchukua treble ndio inaanza Jumapili hii inshallah. Akasema kabisa ole wenu kesho mjivunje, tunawasubiri kwa hamu tuje kuwala nyama. Hii akimaanisha kwamba kesho watani wao wajadi wekundu Msimbazi Simba wasijivunje kunako huo mchezo, miss kwamba wasishindwe kunako huo mchezo kwa sababu wanawasubiri kwa hamu waweze kuwala nyama. Lakini akamalizia kuandika NB kuhusiana na ile picha ambayo imepostiwa, akaandika ila hii picha tamu kishenzi, Zanzibar finest hoi, eti alipanga akifunga ateteme Yanga hii bro. Akamalizia hivyo Haji Manara na akacheka. Lakini pia Doku Mwembe ajakaa kimya, ameweza kuposti akaandika kwamba baada ya game hiyo two good goals from Azizi na Mzize, ile beki inaitwa yao ni mtu hasa, lakini Maxi mchezaji haswa, sikutazama first half lakini gepu la Yanga na Azam bado kubwa. Akamalizia pia mpige picha acha unafiki, na yeye pia aliweza kushare ile picha ambayo ikimuonesha Faisal Salum akiwa ameshika kichwa, lakini pia najua hiyo picha pia unaitazama hapo. Kubwa zaidi, endelea kwa nasi Mtanange TV, tuendelea kusogezea mengi ya kimichezo ambayo itaendelea kujitokeza. Zaidi tu usiache kusubscribe kama bado hajaweza kufanya hivyo. Kubwa zaidi ambacho kinasubiriwa ni kesho. Ni wekundu wa Msimbazi Simba kumfuata Yanga au ni Singida Fountain Gate FC kumfuata Yanga? Yote hayo inasubiriwa kesho kuamua nani anaenda hatua ya finali kunako mchezo. Asante, unaweza kutembelea katika mtandao wangu wa kijamii kama official Salome Naftari, napatikana hivyo Instagram, usiache kunifollow na kule pia tutashare mambo mbalimbali ya kimichezo.